Naam, idadi ya visa vya mimba za utotoni vimeripotiwa kushuka kutoka asilimia 21 hadi asilimia 15 katika kipindi cha miaka mitatu katika kaunti ya Kilifi. Kupungua kwa viwango hivyo kunaaminika kutokana na ushirikiano wa karibu baina ya washikadau katika sekta ya afya wanaojizatiti kueneza taarifa kuhusu afya ya uzazi. Kutokana na ongezeko la mimba za utotoni katika kaunti ya Kilifi, mpango wa afya ya jamii kwa ushirikiano na wadau katika sekta ya afya wamejizatiti kuboresha upatikanaji wa taarifa za afya ya uzazi na kijinsia, mawasiliano kati ya wazazi na vijana, ikiwemo umuhimu wa kujitunza na kufanya maamuzi sahihi. I'm so happy for the positive change I've seen in the community in Kilifi South through this program. Sababu watoto wameweza kuelimishwa na sasa wanaweza ongelea mambo ya sexual reproduction bila uoga. Wanaweza ongea even in their clubs ambazo wameanzisha kule shuleni. Kwa zile safe space ambazo tuko nazo kwa community, tumeona ya kwamba vijana wanaweza ongelea mambo ya kujikinga ili wasiweze kupata mimba ya mapema. Na hii ni kitu mzuri sana sababu watoto wengi wanaweza kaa shuleni, wanaweza endelea na masomo yao bila disruption. Takwimu zikionyesha kuwa kufikia sasa idadi ya mimba za utotoni imepungua kutoka asilimia 21 hadi asilimia 15 katika kipindi cha miaka mitatu ya utekelezaji wa mpango huo katika kaunti ya Kilifi. Kupunguza ile proportion ambayo tulikuwa tunaona kwamba ni ya teenage pregnancy katika sehemu ya Kilifi, ambayo tumetoka katika ile percentage ya from 21% tumeweza kuirudisha mpaka 15%. Na kati ya ama baadhi ya mengine ambayo yote tumeongezea juu ya hiyo ni kwamba vijana wetu wanaweza ongea sasa, wazazi pia nao wamekuja kuweza kusupport watoto wao bila kuwa na ile fear ama kule kuwa na ile utamaduni wa kwamba kuongelea juu maneno ya mili yetu ambayo ikifanya kazi, hasa mili ya wanawake, imekuwa ni jambo ambalo limekuwa ni kama tabu. Mratibu wa afya ya uzazi na vijana Kenneth Miriti alisema mpango huo umekuwa muhimu katika kuimarisha juhudi za kushughulikia changamoto za afya ya vijana, akitoa wito wa kuzidi kuendeleza mpango huo katika maeneo mengine ya kaunti, akibaini kuwa kushughulikia mimba za utotoni kuna hitaji juhudi za pamoja. Mradi ambao umetusaidia sana kama kaunti ya Kilifi. Tukikumbuka kwamba ile Department of Health ya Kilifi tumekuwa tukiungana na washikadau wengi kuweza kupunguza zile mimba za utotoni na pia kuangalia mambo ya vijana. So ili shirika limeweza kutusaidia sana area ambazo zilikuwa na very high teenage pregnancy rates the Kilifi South. Actually, we have achieved great progress. We have seen reduction in those teenage pregnancy for the last 3 years we have been on the ground. And this is all about our partner support, the stakeholders in the community, including the administration, the Kilifi County. And this is not something we can say it is solved once. We need to sustain the gains. And I'm just calling towards many stakeholders, development partners, and even our local partners. Let's team together, one voice to sustain the gains, and we also upscale this to other areas of the county.